Nikushukuru sana Claudio Polycarp kwa kuhakikisha kwamba watazamaji wetu wanapata matangazo haya rasmi kutoka katika kiwanja cha Azam Complex hapa maeneo ya Chamazi. Na kushoto kwangu ni mshambuliaji wa Azam FC Adam. Hivi kuna jina lingine hapo kati ama vipi yani? Inaishia tu hivyo hivyo Adam. Lipo jina moja, Omari. Baba yangu yeye. Adam. Adam. Babu yangu mimi anaitwa Adam. Okay. Na hili jina pengine ulipewa kutokana na mapenzi ya babu ama mzazi mwenyewe aliamua tu kukuita Adam? Baba yangu mwenyewe naona alipenda kuniita Adam kwa ajili ya baba yake. Okay. Na uzuri wao kwa wako wengi. Wako nane. Na katika hao nane wengi wana Adamu ambao nao wamewazaa. Okay. Na mimi nadhani ndo Adamu wa mwisho. Yaani mimi ndo mdogo kuliko wote. Okay. Na mimi ndo nilikuwa chaguo la babu. Eh bwana, tuambie ya yako mbali na wewe kujihusisha na kucheza mpira wa miguu, binafsi hii inatokea katika familia ama Adamu aliamua kuchagua nafasi yake na njia yake ya kipekee? Na kwenye familia yangu wapo pia watu ambao walikuwa wanacheza mpira. Kuna baba zangu wakubwa, kuna mmoja anaitwa Kasim TX Komoshi, alikuwa anacheza mpira zamani. Baba yangu mwenyewe alikuwa anacheza, japo hajacheza level kubwa, lakini naye alikuwa ni mchezaji mpira. Kaka zangu anacheza. Lakini katika wote mimi ndo ambaye nimetoboa ni kwenye mpira, nimefika kucheza mpaka ligi kuu nini. Safari yako ilianzia wapi, na binafsi kwa haya mafanikio ambayo unaendelea kuyapata, nani hasa alikushika mkono akakuonyesha njia sahihi ya mpira wa miguu na kufika hapa ulipo? Kwa safari yangu imeanzia mimi nimeanza kucheza mpira kipindi fulani nilihamia Moshi. Nilikuwa nasoma shule Moshi. Nimesoma kuanzia darasa la 6 mpaka form 4 Moshi. Kwa hiyo kuna timu moja ambayo ilikuwa ndio timu kubwa Moshi, yani hata sasa hivi ukiulizia timu kubwa Moshi, inaitwa Machava FC. Yeah. Inatokea Dar es Salaam Street kule Moshi mjini. Hiyo ndio timu ambayo imenikuza, imenisaidia, kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa goalkeeper na nishacheza paka la jala pili, yani nilikuwa na daka nyanda kabisa, kutumainiwa. Ndio nimecheza yani, panga pangua Adam, nacheza ligi da jala pili na pangwa naanza, au saa nyingine nacheza striker. Kipa yetu kapewa red card mechi ya kwanza, nakumbuka kudaka ilikuwa daraja la pili, tulishinda hiyo mechi. Mimi nilikuwa nacheza striker, lakini kipindi cha nyuma nilikuwa ni goalkeeper, yani nilianza goalkeeper kabisa. Yani kuna kakaangu mmoja huyo anaitwa Hamadi, huyo ndio kama kocha wetu, ndio msimamizi wa hiyo timu, yani anayo hiyo timu mpaka sasa hivi. Viongozi tunao wengi, lakini yeye kila siku yani yupo kwenye timu mpaka sasa hivi. Huyo alinifanya mimi kwanza mwanzo nikawa kipa, baadaye akanipeleka mbele, nikawa nacheza mbele. Kuna mechi moja nakumbuka goalkeeper wetu alipewa red card, nikarudi mimi golini nikadaka. Mechi inayofuata kipa alikuwa bado ana red card, hawezi kucheza, nikaanza mimi golini na tukashinda. Nakumbuka mechi hiyo ndo nilifunga goli moja la penalti tena. Walinifunga penalti. Na tukashinda, tukaendelea kusonga mbele kwenye mashindano. Kwa hiyo yule jamaa yule, kuna kipindi kulikuwa kuna mashindano yale ya Supaite, kama unayakumbuka yale ya benki yale. Azamu walikuja kucheza Moshi ushirika, na mechi maana walikuwa wanapangiwa tu labda fulani mtacheza Mwanza, mtacheza wapi. Kwa hiyo Azamu walipangiwa mechi na Moro, nakumbuka Moro United walipangiwa ushirika Supaite ile. Kwa hiyo baada ya mechi tulienda kuangalia ile mechi sisi, kama ni si unajua tukisikia mechi hivi, tukaenda tukaangalia uwanja kule ulijaa nini. Baadaye yule kiongozi wetu, kwa sababu ni mtu fighter, yani anahangaikia wachezaji wengi, yani hao wakina Faridi unaona, wakina Manikiata, wakina Lusajo katoka Machava ameenda Yanga moja kwa moja. Lusajo, really anti Lusajo, siku ukiongea naye muulize kuhusu Machava atakwambia. Katoka Machava wakati anasoma Mukops pale ushirika chuo, alikuwa anacheza hiyo klabu ya Machava 9-10 na yeye. Katoka pale kaenda Yanga moja kwa moja. Beki yetu ya kulia timu ya taifa. Lusajo, Reliant Lusajo. Reliant Lusajo, striker Dodoma Jiji. Okay. Siku muulize atakwambia ulikuwa unacheza na Adam 9-10. Yaani yule mimi ni mbuyu wangu. Bwana. Kabisa tunacheza pamoja mimi na yeye. Na kuna wengine mnajuana sana. Wakina Dickson Mganda wale alikuwa Kagera. Ndio. Kuna mshikaji mmoja naye anaitwa Baloteli, sasa hivi yuko Mukops pale, ni mwalimu anafanya kazi pale, na yeye alikuwa ni mchezaji, wote tulikuwa tunacheza nao kwenye hiyo klabu ya Machava. Kwa hiyo yani ile klabu yetu imetoa wachezaji wengi, kwa hiyo ile brother naye alikuwa yani ana uchu, yani unajua. Alienda kwa viongozi wa Azamu akawaomba, bana mimi na vijana hivi na hivi na hivi. Azamu kule akamwambia, sisi wenyewe pia tunafanyaga trial ya vijana.
nakumbuka ilikuwa ni siku kama ya Jumatatu hivi, kitu kama hicho. Jumatatu au Jumapili. Wale wakamwambia bwana kama vijana wapo basi wasafirisheni tuao ambao ni Alhamisi, yani si tufike hapa Chamanzi. Tuje kwenye majaribio. Kwa nafasi ile pale tukatolewa wawili, mimi na mmoja ni goalkeeper, sasa hivi yupo Tanga mshikaji. Tukaja hapa ile Alhamisi, nakumbuka siku ya kwanza tulichelewa kama dakika kadhaa hivyo, watu washaingia uwanjani. Kocha akatuambia leo muwezi kufanya kwa sababu mmechelewa. Kaeni juu ili kesho mfanye mwai. Kwa kesho yake tukaja kwenye trial. Mungu akasaidia tukapita kwenye trial. Yule mwenzangu alikuwa anapata nafasi timu kubwa kwa sababu yeye alikuwa anadaka timu kubwa. Anacheza ligi kubwa yani mpaka Nyerere ile, kama nakumbuka ilikuwa daraja ya kwanza alikuwa anacheza kipindi hicho. Kwa hiyo hata alipofika hapa yeye alikuwa anafanya na timu kubwa mazoezi. Yaani akimaliza na timu B, timu kubwa anamchukua anafanya mazoezi na timu kubwa, na alikuwa anadaka balaa. Lakini mwenyewe akaamua kaondoka. Hakutaka tena kubaki hapa, kaondoka. Mimi nikabaki, nikafanikiwa kwenye trial, nikaingia kwenye kosti ya Azam. Tukachukua kombe la World Cup, tukachukua kombe Kenya nikiwa na Azam Academy hapa. Paka 2014 timu imechukua ubingwa na mimi nipo. Timu kubwa ilichukua ubingwa na mimi nipo, nikapandishwa na Omogi. Mwalimu Omogi alivyokuja kawepo kwenye timu, baadaye nikatolewa kwa mkopo. Baadaye baada ya mkataba wangu kuisha nikaondoka, ndo hapo sasa nikaanza kuaso timu nyingi. Unajua mimi nilicheza timu nyingi sana. Nataka kabla tujarejea hapa Tanzania. Umezunguka Afrika kwa sehemu ngapi na pengine nje ya Afrika pia sehemu ngapi? Kwa Afrika nimecheza Libya. Nchi nyingine naenda tu labda hivi kama na timu. Lakini ile iko Asia, sijui Uturuki ipo Asia au iko bara gani? Ulaya. Nini? Uturuki. Uturuki ipo Ulaya. Nilishaenda, kuna timu ya Moldova niliendaga. Okay. Tulienda Uturuki pale kuweka kambi, nikaenda na mimi pale kufanya trial kwenye hiyo timu kabla sijaenda Libya. Nifanya trial na wale jamaa, nikafaulu trial yangu, lakini sasa kuna misunderstanding zilitokea kati ya mawakala wawili. Wakala wangu na yule wakala ambaye ndo mwenye timu. Sababu tulikubaliana, alitumia mandate tusaini. Tulisaini mandate ambayo inaongea kwamba nikifanikiwa atachukua 40% ya malipo yako. Ehe. Na sisi tukakubali. Sasa mimi sinataka kucheza. Yaani mimi hata ningetaka 50 ningekubali. Lakini baada ya kuona kule mimi nimefanikiwa na timu inamtambua yeye. Unajua ile mandate timu haiwezi kukusajili bila yule aliyokuleta ambaye ni yeye sasa. Kwa hiyo baadaye akatubadilishia, tulitetea tena mandate nyingine, sainini hii hapa, mimi nitachukua 60%. Sasa alipofika kwenye 60, wakala wangu mwenyewe akaniambia hapana. Hatuwezi kusaini kwa sababu hii sasa ni tamaa mshikaji ameleta. Kwa sababu at least hata ile ya mwanzo angetuambia anataka 50-50, sisi tungekubali kwa sababu sisi tunataka wewe ufanikiwe uende mbele. Lakini ikishafika kwenye 40, ukikompare ile 40 na ukipiga hesabu vizuri 40 mpaka nakuja napata toto ya hela ambayo mimi nitakuwa naipata, na ligi ya Tanzania naocheza na kiasi ambacho nilikuwa nakipata kwa kipindi kile, ina maana sio hela nyingi sana ambayo itakuwa imezidi hela wapi ya nyumbani. Kwa hiyo jamaa akaniambia wewe kwa sababu una uwezo, kama umeweza kufanikiwa hapa, mimi nitakutafutia timu nyingine na naamini utafanikiwa, utaenda utacheza. Kwa hiyo hii achana nayo. Mimi yani nilikuwa natamani hata nichukue hiyo 40% hiyo mchezaji achukue 60, kwa sababu nilikuwa sijawahi kucheza nje na natamani. Unajua, na ukisikia unapewa dola ngapi sijui 1000 ngapi sijui, unaona hela nyingi unajua. Lakini sasa wakala yule anajua, akaniambia tulia, na kweli nikatulia. Baada ya wiki nakumbuka nimerudi nyumbani, kwa sababu hata kule nilivyokataa kusaini yule wakala akakataa kunihudumia mimi kitu chochote. Umeona, ikabidi sasa mimi nikaongea na wakala wangu, akafanyaje, akanilipia, akananipa hela, nakaa mwenyewe hotelini. Nikakaa mpaka siku, kwa sababu ndege yangu mimi ilikuwa baada ya wiki mbili, kwa nikakaa wiki mbili najihudumia yani. Unajua, jamaa alikataa kunihudumia tena kwa sababu mimi simekataa kusaini. Kwa hiyo nikarudi. Umeona, nilivorudi zangu hapa nimekuta timu yangu ndio nilikuwa JKT naenda kucheza Simba Yanga. Nikaenda nikaungana na Simba Yanga, nikacheza mechi. Sina hilo wala lile, najua nishafeli basi, sharudi. Sio unajua? Namaliza mechi, ligi inasimama, nakumbuka. Ilikuwa mechi moja afu ligi inasimama. Tunarudi, nimefika Dodoma tu. Nawasha data, naona nimetumia mkataba, nimetumiwa visa ya Libya. Umeona? So kwa muda gani? Libya nimeenda nimecheza miezi 6. Okay. Lakini nilikaa miezi zaidi ya miezi 6 kwa sababu niliondoka huku.
ligi bado ndo kwanza ya mechi 11. Kwa hiyo nilifika kule nikasubiria disha dogo likafunguliwa, ndo nikafanyaje nikaingia kwenye timu. Kuna changamoto gani hasa ambayo ipo inafanya wachezaji wetu wa Kitanzania washindwe kumudu kucheza nje ya mipaka ya Tanzania? Ah, nadhani changamoto zinatofautiana. Kila mchezaji huwa anapitia changamoto yake. Yaani hata wewe na bro huyu, naamini kila mmoja yani kwenye maisha kila mmoja ameaso yani wewe una changamoto ambazo umezipitia, ukimwambia yule utaona za kwake ndogo ila wewe za kwake zimezidi. Umeona? Umeona umesema zimezidi. Ina maana unazijua. Lakini ndio hivyo, changamoto zipo. Kwa mfano mimi nchi nilioenda ilikuwa amani hamna, yani ilikuwa yani vitu vingi, shida bado kuna vita. Umeona? Still yani umeona hata huyu video analyst wetu huyu hapo mbele huyu. Ametoka juzi tu amekuja huku, lakini alikuwa ananiambia huu mcheza Itihad nimesikia hivi na hivi na hivi. Ulikuwa unaishije kule? Kwa sababu kuna siku sisi Itihad tumewafunga Al Tripoli, kuna watu wametishiwa na watu watakuja nyumbani kwao na bunduki na nini. Umeona? Lakini mimi nikisema naonekana tu mchezaji kashindwa kukaza. Lakini akisema labda Mwarabu yule, kwa sababu katoka Morocco, watu watasema eh hey, kweli. Ndio. Sio unaelewa? Sababu watu wengi hawaangalii kile wewe unachopitia, wanaamini wao wanakuwa na majibu yao. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.